Mechi ya mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kwa msimu 2023-24 ambapo ikiwa inafahamika kwa jina la NBC Premier Soccer League, ambapo miongoni mwa msimu ambayo yenye ushindani mkubwa sana, basi mjapo ni msimu huu ambapo hadi sasa kila timu ikiwa imeweza kujiweka kwenye malengo makubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba inakaa kwenye nafasi nzuri na ikiwezekana kuweza kuchukua ubingwa moja kwa moja. Na moja kwa moja leo hii ambapo kati ya Namungo FC zidi ya Yanga Sports Club, ambapo ni round ya 20 kwa upande wa Namungo FC, lakini round ya 17 kwa upande wa Yanga Sports Club, ambapo hadi sasa mechi hiyo imeshaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigini nyingi, lakini pia hata zile kosa kwa sanazo zimekuwa ni nyingi sana. Je, ni kipi kitatokea hasa kwenye mechi hii ya leo? Ni Namungo FC watafanikiwa kudhibiti Yanga Sports Club na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana, ama ni Yanga Sports Club wataendeleza ubabe zidi ya Namungo FC na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana na kuweza kujiweka kwenye nafasi iliyo nzuri? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana. Kikubwa tu endelea kwa nasi kubariki mkeo kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani. Amini ya kwamba Kibu Online TV tupo kwa ajili yenu ili kuweza kuwapatia zile taarifa zote kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani. Na kikubwa zaidi ni kuhusiana na mechi leo kutokea pale mkoani Lindi kati ya Namungo zidi ya Yanga Sports Club. Asanteni kwa harani, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.